asante kwa wema wako na nguvu zako na baraka zako. Nasoma neno lako sasa, unitumie kama chombo chako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tuketi tusome maneno haya, tuingie katika maombi. Moja, utaandika mbinu za kuomba zenye nguvu, alafu tutakwenda kuona masharti ya kuwa na maombi yenye nguvu, lakini pia tutaona mikao ya maombi. Sema mikao ya maombi. Tuanze mbinu za kuomba zenye nguvu. Mbinu za kuomba zenye nguvu, tunakuja masharti ya kuwa na maombi yenye nguvu, alafu mikao ya maombi. Na yote nitayasema katika ibada ya leo, sababu kesho kuna kipengele nataka ni sema tutaendelea katika maombi kwa dakika ambazo kwa nazo, tunaamini tutakuwa kwa dakika ni nyingi tu. Amen. Na usalimia kwa jina la Yesu Kristo, hongera kwa kushinda. Amen. Umeshinda, umekuja, umeshinda. Amen. Ni umeshinda, ni vita. Amen. Yaani kuna vita umeshinda ndio ukatokea hapa. Amen. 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 Sasa mbinu za kuomba zenye nguvu, namba moja, kusifu na kumwabudu Mungu katika kweli. Sifa ya mtu anataka kuomba na kumwabudu Mungu katika kweli, kunaweza kufungua nguvu ya ajabu, akaomba hata kuliko alivyokusudia kuomba. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kwa bidii kuombea viongozi wa sifa, wapigaji wote, kwa sababu ni wa muhimu katika ibada. Wanaweza wakatibua ili anga pasikalike hapa. Sema amina. Mungu akashuka kweli kweli na akahudumia watu wake. Hebu sema kumsifu Mungu. Kumsifu. Na kumwabudu katika kweli. Ni mbinu mojawapo. Inaweza kumfanya mwombaji akaomba kwa nguvu na kwa muda mrefu. Maandiko tutayasoma, tutasoma maandiko yale ya mwishoni ya mikao ya maombi. Na yenyewe natamani uifahamu, alafu uitunze kabisa, utaandika vizuri. Ila andika tu Zaburi 150, utasoma yote, utaona nguvu ya kusifu iko pale. Lakini pia utasoma Matendo, Zaburi 150 yote utasoma, alafu utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 47. Utasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47. Na utasoma Warumi 15 mstari wa 11. Na utasoma Warumi 15 mstari wa 11. Kuimba katika roho na kweli na kumwabudu Mungu ni mbinu mojawapo inaweza kumfanya mwombaji akaomba hajawahi kudhani kama ataomba hivyo. Maombi huwa yanafungua anga. Na nyimbo huwa zinafungua anga. Nyimbo huwa zinaleta raha. Zinaleta kutafakari. Na kadri utakapomkuta yule mwimbaji akiwa amejaa Roho Mtakatifu na ana maneno ya nguvu katika nyimbo zake, yale maneno nayo yanakufanya pia unazidi kuomba kwa bidii. Amen. Lakini namba mbili, kutoa shukurani kwa Mungu ni mbinu mojawapo inaweza kukusaidia katika kuwa na maombi yenye nguvu. Kutoa shukurani kwa Mungu. Zaburi 100 mstari ule wa 4. Zaburi 100 mstari ule wa 4 na Mathayo 11 mstari wa 25. Zaburi 100 mstari wa 4 na Mathayo 11 mstari wa 25 hadi mstari wa 26. Na kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Kutoa shukurani. Wewe mwana maombi, baada ya kusifu na kumwabudu Mungu na kumwinua kwa nyimbo, jifunze kwanza kumwambia Mungu, hata hapa nilipo wewe niliyebeneza. Umefanya kitu kwangu, moyo wangu unashangaa. Kuna mambo nimeyaona, sikujua kama kesho patavuka, lakini palivuka kwa mkono wako, ukanivusha. Ulinitetea na lile, ukanifanyia na lile. Hivi nilivyo ni ajabu tupu. Sura yangu ni ajabu tupu. Nikiangalia sasa na zamani sivyo nilivyo. Na kushukuru Mungu kwa afya, nashukuru Mungu kwa watoto wazuri ulionipa. Umenipa fulani, umenipa fulani, umenipa mume, umenipa mke, umenipa mama na baba, bado wapo na waona, nasikia raha. Namwambia Mungu asante kwa sababu hata ardhi ulionipa nimejenga nyumba na lala juu yake. Nipa kipande cha ardhi na kitawala. Na kushukuru Mungu hata kwa usafi wewe. Hebu jaribuni kutoa shukrani kwa Mungu nyingi tu. Mwambieni Mungu kabla mjaenda katika mahitaji mengine. Sema amen. Amen. Sema kwanza utaanza kuimba. Na kumwabudu. Sasa ule uimbaji wa nguvu unaweza
unaweza peke yake ukaimaliza ibada. Lakini ile sifa ya nguvu inaweza peke yake ikaimaliza ibada. Yaani maneno mazito unaompa Mungu, Mungu anashuka, alafu anafurahi, anasikia vizuri, umemthamini, umemtukuza. Mwambie Mungu asante kwa kukalia ofisi ni neema. Niliwaambia juzi aliyeta ule fungu la 10 katoka Chunya, kijana anasema mchungaji, mimi ni darasa la pili, yani darasa la kwanza na la pili nikaishi hapo, lakini nimeajiriwa nalipwa milioni moja. Ah, nalia machozi. Sasa nimeleta na fungu la 10, anashangaa na lazima ashangae, kwa sababu wako watu waliosoma na vitu walipo 400, 200, 300, 500, 700, lakini yeye anachukua milioni moja, analia machozi, sema nashangaa, niombe, kuna vitu natamani nisaidie. Lazima umshangae Mungu. Hata saa hizi nguo zinakukaa, mshukuru Mungu. Zikwaga zikukai. Mbaya unakuwa kama umedumbukia. Yesu anakusaidia. Na unaona shukuru Yehova. Haleluya. Haleluya. Unashukuru Yehova. Yehova ametutengeneza. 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 Ametusaidia. Yeye ni Mungu mkuu. Hatukuwa hivi tulivyo. Yeye ni mwanaume mpaka anaweza kumnyoa mtu. Akamtengeneza akawa anaaminika. Ni yeye ndiye hodari na shujaa. Haleluya. Shukuru Mungu sana. Shukuru Mungu sana. Sipuze mshukuru Mungu sana. Hii yote itakusaidia kuwa na maombi yenye nguvu. Lakini pia ngamo la dhambi na dhati. Ngamo la dhambi na dhati. Usiache kufanya toba na huku unajua una makosa. Unajua bado umejaa hasira. Najua bado fanya maombi au ya toba. Ni wiki ya maombi, siku 14 tunaomba. Kwa lazima tu. Jana nilikwambia kwa mara kufundisha haya. Ni lazima tuone kitu kama kinaweza kutatuzia tusisikiwe au tusio na maombi ambayo yanaleta majibu. Kwa hiyo fanya toba, mwambie Mungu kwa habari ya macho yako. Mwambie Mungu kwa habari ya masikio yako. Mwambie Mungu kwa habari ya mdomo wako. Mwambie Mungu kwa habari ya tabia zako za siri na unazozijua. Fanya toba ya dhati. Mwambie Mungu kwa kile maombi na siku 14 tulisho hapo litangaza. Na leo alisema anatufundisha kwa habari ya maombi yenye nguvu. Na hivi ndio vidokezo kwa Mungu alimpa kutuambia. Ee Bwana, mimi nimekuja hapa. Lakini nimekuja hapa Bwana, nimefora huko nilipo. Nimezulumu hii wiki ya tatu, sijalipa. Ee Yesu nisamehe, hurumie, nisaidie, nitetee. Nilitukana, nisamehe, nisaidie, nitetee. Unajua mimi huwa najifunza. Najifunza aina washirika wajio kama kwa wakati najifunza hata kwa wenyewe. Alafu napata masomo mazuri sana. Kuna mtu leo nilikuwa naongea naye ofisini. Ameongea akasema, lakini mshikaji naongea naye kwa habari ya shida ambayo ipo. Lakini pia niongee na mimi kwa habari ya makosa yangu mimi ambayo najua haya ni makosa. Uyafahamu. Uniombee. Nikasema ni upeo mkubwa sana. Najua kuna mtu mbaya kama kwenda kwa Mungu alafu nimefisha kinyesi yule. Alafu leo namwambia Mungu, nimekuja unajua mwe wangu, naomba nisaidie unibariki yote. Na hii nalo subinete mezani kwa Mungu na hiyo napo inahitajika. Mwambie je, napo na hii ndio inahitajika. Ili lolo lificha. Kwa sababu nimeleta kesi hizi zinazonisumbua. Lakini kuna hichi usichokijua. Na hichi na chenyewe pia ni tatizo. Na kijua kama ni shida ninayo. Nikasema Mungu, tukua na watu wa hili, mbinguni tunaenda. Ameni. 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 Nasema afichaye dhambi zake hata fani, ila anayetubu atapata neema. Kwa hiyo nafundisha mbinu za maombi yenye nguvu. Fanya toba. Na toba nyingine huwezi kufanya peke yako. Mfano nakwambia hapa, umezini unatubu peke yako utaweza. Hii lazima uone kuhani akusaidie. Kuna dhambi huwezi. Ndio maana Daudi alipofanya dhambi, sasa kwamba alikuwa aumii, alipouwa aliumia. Alipotekana aliumia, lakini anaambia hiyo itubidi peke yako, hiyo anabidi nabii aje awe shahidi mbele ya Bwana Mungu ya kwamba nimemtuma mtu anayejua makosa yako. Anaenda anasema umefanya makosa, umefanya ujinga. Daudi analia na tubu na Mungu. Na ukiona tabia ndio Bwana nawasaidia sana watu wanaopiga simu kwa msaada wa mtakatifu wa kimungu ushauri waliofanya dhambi au wakisema mchungaji, mtu anakupigia simu kwa dasala. Nasema mchungaji, nimetenda dhambi. Naomba nimeweza la toba. Unapigaje sala ya toba kutoka huko? Ukimweza swali, umeokoka ndio limeokoka. Unapigaje kwa mchungaji huyu? Mimi ndio mnaorudiaga makosa. Unafanya dhambi hapo na tubu. Unafanya hapo na tukwambia, nenda kwa baba yako. Mwambie, baba, nimekosea. Unaniona hapo ni kama naonekana mtu mwema, sio mwema.
niombe. Mimi nakwambia hata kupeleka mtoto atakuombea. Na mtu mmoja majuzi anasema, mzee, ngoja niende sasa hivi. Nilikuwa naona aibu. Nambia, ah, sasa siku nyingine tena utapiga tena huko utarudia. Nenda, ukamwambia naenda. Nasikia pum, nimefanya dhambi. Najisikia najua kama niko uchi. Nenda. So nashukuru kwa ushauri. Kenda kwa baba yake. Kamuongoza sala ya toba. Kamuombea. Kalia naye. Kwa nini kanisani kuna wakati watu wengi hatumoni Mungu kwa sababu ya makorokocho? Makorokocho sasa hizi lugha gani? Sisi zingine lugha sana makorokocho. Makorokocho yani ni mambo mengi mengi yasiyofaa. Ndio makorokocho. Sasa makorokocho mbele inaweza kaa hivyo. Mambo mengi mengi yasiyofaa. Hata juzi niliongea makorokocho kwa nika jiuzi makorokocho watu wanaona maana makorokocho. Mambo mengi mengi yasiyofaa. Lazima ufanye toba ya dhati. Amen. Kwa hiyo mimi huwa nikimwona mshirika wa hivi, huwa nasema Mungu asante. Hivi tutafika mbali. Amen. Kwa hiyo lazima ufanye ungamo la dhati. Andika Yakobo 5:15-16 na Zaburi 51. Hapo tusome Zaburi 51, tusome ile ungamo la dhati. Tusome kitabu cha Yakobo 5:15-16 na Zaburi 51 tusome kidogo tuone kwa habari ya toba. Mimi nifungue Zaburi ya 51, fungua kwa mzee wa kanisa Yakobo. Nisema fungua Yakobo 5:15-16. Mimi nasoma Zaburi ya 51. Nasema hivi Zaburi ya 51. Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema yako. Uyafute makosa yangu. Sisi sio wa kwanza kutubu. Kuna watu walikuwa wanatubu kwenye Biblia. Sema amena. Amen. Na haya maneno wanapoyasema ili ujue kwamba nao unatakiwa uyaseme. Wanasema, ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu mbele yangu daima. Kama huyu sasa, ina maana hii Zaburi aliyekuja pale ofisini, manake hii Zaburi sasa, nimejua dhambi yangu, nimejua kosa langu, nahitaji msaada kwa Mungu, hili na lenyewe niliseme, wana asifiwe sana. Kwa lazima uyaseme, usifiche dhambi. Usifiche dhambi. Kanisani humu msifiche dhambi. Na kuna wengine ni wazinzi, msifiche dhambi. Sifiche dhambi. Njoo mwambie Mungu kwamba nimekosa. Njoo mkiona na kusumbua zaidi, njoo mwambie kwani. Kwani niongoza la toba, usifiche dhambi. Usifiche dhambi. Watu walikuwa wanatubu kwa sababu haya ndio walikuwa wanawasaidia wanapoenda kwenye maombi. Mungu anaanza kwa sababu Mungu kabla kukuangalia, kabla kukupa haja yako, anaangalia hali ya moyo wako. Mungu kabla hajakupa haja yako, anaangalia hali ya moyo wako. Amen. Amen. Soma Yakobo hapo mara moja. Hii Zaburi ya 51 ukisoma mwenyewe nyumbani yote, ni toba tu inafanyika hapa. Soma kitabu kile cha Yakobo. Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Na Bwana atamwinua hata ikiwa amefanya dhambi, atasamehewa. 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kuna makosa mengine ambayo hauendi kwa Mungu. Kuna makosa mengine mnaombana ninyi kwa ninyi. Sema amina. Amen. Naombana nini kwa mimi? Bwana nimekukosea hapa. Naomba unisamehe. Nimekukosea hapa, naomba unisamehe. Msiache hayo wakati mnaonana, mmeumizana, alafu unakimbia unaenda kuomba kwa Mungu. Haitakusaidia. Atifani kama mnaonana, kuna haja ya kumwambia mtu kwamba unisamehe. Unisamehe kwa hili nimekosea. Naomba unisamehe. Na hii pia hata kwa wanandoa ni njema sana ifanyike, kwamba mmoja kumwambia mwenzake nimekosea, na huyu kumwambia mwenzake nimekosea. Usibaki na ile hali ya kukaa kimya wakati kuna shida unayo. Amen. Haitakuwa sawa. Tutaomba lakini haitakuwa sawa.
lakini unaweza kumomba msamaha bosi wako. Hebu sema bosi wangu. Na mama mwingine sisi hatukai hapa, kuna mali huko ulikojiajiriwa. Sijajua unaishi naye namna gani. Sababu kuna wakati umemuumiza au kuna wakati umefanya jambo kwa siri ya ajui, alafu linakuhukumu. Unaweza ukajitoa mwanga na kumwambia naomba naomba rehema. Maana natubu naona inakataa. Lakini unisamehe niliwahi kupokonya shilingi 20,000 kwenye droo ya ofisi. Unaweza ukashangaa kwa sababu kwa miongoni mwa watu waaminifu kuliko wale waliokaa kimya na mara kwa mara wanafanya. Kuna wakati unaweza shetani akakwambia ukichukua maamuzi pia unaweza kukaa mbaya. Lakini kuna wakati kama unasukuma mwili wako yafanye, kwa sababu kuna watu kwa kufanya hivi ndipo akaja kuonekana kama ndio waaminifu zaidi. Unaona? Kuna wakati walokole ambao wana tabia za nyumba yangu. Mimi kuna wakati tulikuwa tunashuti mkanda mmoja kule, nyimbo moja kule Songwe, miaka mingi tunashuti. Sasa nilikuwa na tai yangu moja ilikuwa inang'aa nikiwa na shangazi. Yaani hii kola ndio inafanana na tai. Tumeshuti, tumemaliza, kuna watu wanao walikuwa wanasaidia kushuti, tumemaliza. Nimerudi nyumbani ile tai ilionekana. Na wale kwa wananisaidia kupima wangu okoka. Sasa nikasukuma kumuuliza mtu fulani, lakini aseni tai yangu mimi nilikuwa nayo kwenye gari mule, ila ilipofika nyumbani sioni. Sasa mimi sijui kwa siwezi kuamini mimi utanee barabarani ameiba, nikasema hii chenchi, ila sio hii. Sasa ile chenchi ndio kwa nasali mazuri, nikasema hapa kweli. Nako nilishangaa sana. Alafu ameiva, amesahau kama ni yangu. Na mimi nikamwangalia, sikumsemesha chochote. Kizoga vitu vidogo hivi kwa sababu, ila nikajifunza ndani ya makanisa kuna watu wanyaokoka. Hao watu napo manao mkusanyika nao ni shida. Mungu awasaidie sana. Amen. Amen. Yani nikashangaa tena nimekutana naye kaiva pale Nzombe kaiva. Sasa jamani ndio niliulizia. Nani kamuulizia mwenyewe? Akasema ajui. Vitu vidogo. Unajua kwa zamani unaweza kukuta kuna zile tabia huaga kama ni ndogo ndogo lakini mbaya sana. Unaweza kwenda kwa Mungu. Zamani unaweza kwenda kwa sima CD ya mtu, uende ukasikilize nyimbo alafu urudishi. Ni mambo makubwa sana kwa Mungu. Alafu ndio mwanzo wa kukosa uaminifu. Nachukua flash ya mtu kuirudisha. Mbaya sana. Mwizi huanzaje kwenda kubomoa mabenki ila anaanza kudokoa nyama. Akisha dokoa nyama baadaye anatoka na kutokoa TV. Kutoka kwenye TV baadaye anaenda kwa majirani. Kutoka kwa majirani baadaye anakuwa jambazi mkubwa. Ndio wale bila sema asiyekuwa mwaminifu katika dogo atakuwa mwaminifu katika kubwa. Sasa kuna mambo ya kuombana msamaha mengi kwa nini? Kwenye kwaya, kwenye huduma, kwenye best team kwenye watu. Ni kwa nini? Naomba na msamaha kumbana. Nimesamehe pale niliongea vibaya, nimekuwa sana. Naomba rehema. Naweza kukaa vizuri sana. Bwana siwe sana. Kwa hiyo ni kuomba kwa ungamo la dhati. Ungamo la dhati tunasema kwamba unatubu afu unaacha. Lakini namba 4, kuombea wengine kwa moyo wote. Mbinu za kuomba za maombi yenye nguvu. Kuombea wengine kwa moyo wote. Katika maombi yote tunayoomba lazima tukumbuke kuwabeba wengine. Na ndio maana kanisa hili Mungu awabariki, kila Jumapili naombea watoto wanaolawitiwa, naombea kitaifa, naomba wanaobakwa, naomba watu waokoke, naombea nchi ya amani, naombea mipaka, Mungu awabariki. Lakini naombea wagonjwa, sasa mvuke mipaka, msiombee wagonjwa tu wa mahali hapa, muwe mnataja na wote waliolazwa hospitalini, Bwana ukaokoe na kuinua. Wa mama wajawazito fungue njia zao, ifungue salama bila operation. Watoto wawe salama, wao wawe salama. Naomba nasema wanaosafiri baharini, angani na chikavu, Mungu kawalinde kawafiche. Wafungwa magerezani, kawaokoe, wasaidie. Wengine wameonewa bila sababu tu, uwepo wako na njia yako iwafungukie, wakaweze kutoka na urudi kwenye familia zao. Naomba maombi haya ni ya muhimu sana. Utashangaa siku na kusema ya kwako mawili tu Mungu anasikia. Sema amina. Amen. Sema mbinu za kuomba. Maombi yenye nguvu. Lazima mwombaji ajue kubeba wengine. Amen. Tutaanza muda sio mrefu, tutakuwa tunafunga na kuomba kwa ajili ya watu kuokoka. Watoto wa wanawake waliobebwa mimba miezi 9 wanalala bila buni. Watu wanajiuza, wanashinda kwenye mabaa mpaka asubuhi. Yesu, hayo maombi nataka niwaambie hivi, yana nguvu sana. Mungu atawakumbuka tu na atawasaidia. Amen. Sema amen. Amen. Andika maandiko yako, tukasoma nyumbani Hesabu 14
msara wa 13 hadi 19, Hesabu 14 msara wa 13 hadi 19, na Zaburi 122 msara wa 6 hadi wa 9, na Zaburi 122 msara wa 6 hadi wa 9, na Luka 22 msara wa 31 hadi 32, na Luka 22 msara wa 31 hadi 32, na Luka 22 msara wa 31 hadi 32. Lakini pia mbinu nyingine ni kuomba kwa unyofu. Kuomba kwa unyofu manake si lazima kuwe na maneno mengi. Naweza kuwa na maneno mengi lakini sio unyofu wa moyo. Hauko sawa kimaadili. Haujanyoka. Hauna msimamo. Una vitu ambavyo bado na wewe mwenyewe Mungu vinamsumbua. Omba kwa unyofu wa moyo. Omba ukiwa huna tia katika mikono. Huna tia katika macho. Huna tia katika mawazo. Huna tia katika kinywa. Naomba kwa unyofu wa moyo. Sema amen. Amen. Andika Mathayo 6 mstari ule wa 7. Unaomba kwa unyofu wa moyo. Unaomba kwa unyofu wa moyo. Lakini pia katika kuomba kuna kuomba kimya kimya. Utaandika hapo Samueli wa kwanza 1 mstari wa 13. Na kuna kuomba kimya kimya. Hii pia ujue na yenyewe pia. Unaweza kama umekaa hata na watu lakini moyoni mwako unanena, unaomba. Ulijue hili la muhimu. Lakini kuna kuomba kwa sauti. Kitabu cha Nehemia 9 mstari ule wa 4 na Ezra 11 mstari wa 3 kuomba kwa sauti. Kuna mtu mmoja alisema, Biblia inasema tuombe taratibu, lakini mbona hapa naona kama watu wana kila mtu anaomba? Biblia inasema Bwana aliyeko sirini atasikia, lakini kila sehemu ina wakati wake. Amen. Na kuna sehemu kule utajua kupayuka, utakiwa ukae umepanga nyumba za watu humo ndani na mko wapangaji wengi. Unaamka usiku wa manane unaomba kwa sauti na unaomba kwa mchumba. Baba, ulisema sitakuwa peke yangu. Saa imefika, nioneche. Watakuja majirani wanasema ni sisi hapa. Kwa hiyo kuna mambo mengine na ndio hapo panahitaji ujue wakati gani wa kusema hiyo. Mfano kama pepo unaweza ukamkemea. Pepo anakemewa kwa sauti, toka nenda. Kuna sehemu ya kutumia mamlaka. Kuna sehemu ya kutumia. Lakini pia hata sauti ya chini inaweza kukuza pepo. Bali kutokuza sio sauti yako, ni nguvu ya Mungu. Sema amen. Amen. Ila nakupa tu kwamba unaweza kuomba hivyo pia kwa sauti. Nehemia 9 mstari wa 4 Ezra 11 mstari wa 13. Lakini pia unaweza ukaomba kwa lugha. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 14 hadi 18. Lazima ufahamu kwamba unaweza kuomba kwa lugha. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 14 hadi 18. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 14 hadi 18. Kwa hiyo ukiona mtu anaomba kwa lugha usishangae. Ni sehemu pia ya kuomba. Amen. Lakini pia unaweza kuomba kwa kuugua ambapo anahusika Roho Mtakatifu. Utaandika Warumi 8 mstari wa 26. Naomba kwa kuugua. Na mimi naomba wiki Mungu atupe neema ya kuomba kwa kuugua. Sema amen. Amen. Sema amen. Kwa kuugua, kwa mzigo, kwa uchungu. Alafu Mungu akuongoze kabisa hii hatua kuifikie, ni njema sana. Lakini masharti ya kuwa na maombi yenye nguvu, andika masharti ya kuwa na maombi yenye nguvu. Masharti ya kuwa na maombi yenye nguvu, namba moja, hiyo ilikuwa mbinu za kuomba zenye nguvu: kusifu, kutoa shukurani, ungamo, kuombea wengine kwa unyofu. Sasa masharti ya kuwa na maombi yenye nguvu, namba moja, imani ya dhati iliyo ya kweli. Imani ya dhati iliyo ya kweli. Lazima unapokuja uombe kwa imani. Haya maandiko tunasoma siku nyingine. Kuna maandiko nataka uyasome uyafahamu, yatasaidia wengine pia ambao hawafahamu mikao ya maombi. Hiyo ndio tutayasoma. Haya tuandike Marko 11 mstari wa 24 katika imani ya dhati iliyo ya kweli. Na sharti ya kuwa na maombi ni lazima uwe na imani. Marko 11 mstari wa 24 na Marko 9 mstari wa 23 na Marko 9 mstari wa 23 na kitabu cha Ibrania 10 mstari wa 2. Kitabu cha Ibrania 10 mstari wa 2 na Yakobo 1 mstari wa 6. Yakobo 1 mstari wa 6. Tena hiyo imani ambayo haina shaka. Haina shaka. Tutakuwa tunakutana na matokeo tukijua mambo haya. Lakini namba 2, lazima muombe afanyike katika jina la Yesu. Yohana 14 mstari ule wa 13 hadi 14. Maombi lazima yafanyike kwa jina la Yesu Kristo. Maombi lazima yafanyike kwa jina la Yesu Kristo. Lakini hata ukihitaji damu ya Yesu Kristo iko sawa kabisa, hakuna shida. Maombi lazima yafanyike katika jina la damu ya Yesu
kwa jina la Yesu Kristo. Ya Yohana sura 18 sura 13 hadi 14. Lakini namba 3 tuombe kulingana na mapenzi yake makamilifu ya Mungu. Waraka kwanza wa Yohana 3 mstari wa 14. Tuombe kulingana na mapenzi yake makamilifu ya Mungu. Tuombe kulingana na mapenzi yake makamilifu ya Mungu. Kuna mapenzi ya Mungu ambayo unapokuja kuomba hapa, wakati una mahitaji yako, pia lazima ujue mapenzi ya Mungu. Na kafani ujue kujieleza katika mahitaji yako. Unaweza ukawa pia unaomba vizuri, lakini usijue kujieleza. Sababu lazima unapoomba Mungu akubariki uketi. Tunapoomba Mungu akubariki, lazima pia Mungu ajue anapata nini kutoka kwenye baraka zako. Na je, katika baraka yako uokovu utaendelea? Maana anasema angalia utakapojenga nyumba nzuri. Anaanza kusema kwa sababu kaeka. Kwa haya yote lazima ukafanye na Yesu anambia Mungu naomba ili kwa sababu moja. Unafanya na Yesu. Angalia hapa. Naomba kwa sababu moja unaufahamu moyo wangu kwamba unakupenda na ninapenda kukutumikia. Hata hivi nikisikia habari ya michango ya kwamba tuko tufanye kazi ya Mungu, moyo wangu unaugua kwa maana na kimani kuona kwamba na kwa miongoni kwa sehemu ya kukutumikia, kutoa fedha zangu ziende huko. Lakini Bwana unafahamu kabisa moyo wangu, siwezi kukuacha katika hali ngumu, na hata kipindi fulani wewe kulibariki. Ukumbuke Mungu ulinipaga milioni 20, nilikutolea milioni 3 ulinipaga. Nakumbusha Mungu, unajieleza. Mungu anafahamu kabisa, na wakati ukieleze vizuri kabisa kwa Mungu wako. Sasa uombe sawa na mapenzi ya Mungu, pia ufahamu mapenzi ya Mungu nini. Mapenzi ya Mungu watu waokolewe. Sema amina. Mapenzi ya Mungu watu warithi uzima wa milele. Kwa lazima uombe, umwambie Mungu, tunatamani kuona mji watu wengi wanakoka wanaume kwa wanawake, wanaacha tabia mbaya kwa vilaguni, watu wanakuja wanamjua Bwana, tabia za zinaa, watu wanabadilika. Unaomba Mungu, tuletee uamsho ndani ya nchi yetu. Inua watu wenye nguvu, wajaze Roho Mtakatifu, wapeleke neno lako kwa mataifa mbalimbali. Huko unajieleza hivyo, nakwambia kuna mahitaji yako Mungu atasikia hata kama hujasema. Sema amen. Amen. Hebu sema kuomba sawa na mapenzi ya Mungu. Alafu pia kuna yale maombi ambayo anasema mnaomba ili mvitumie hivi vibaya. Kutumia vibaya kuna tafsiri nyingi hapo. Unapotumia vibaya vingine unabadilika baada ya kupata. Sasa Mungu hataki hayo mama, anataka akikupatia unazidi kuwa mnyenyekevu, umeshuka. Ulikuwa una nyumba nzuri, umejenga nyumba nzuri, shuka tu. Ulikuwa una gari, pata gari nzuri, shuka tu. Ulikuwa una shuka tu, sibadilike. Kubadilika kwako ni sawasawa na mtu aliyeomba vibaya. Kile kitu kikamwacha akamtoa katika hali aliyonayo. Na usiwaze mambo mabaya kwenye maisha yako, waza mambo mema. Amen. Amen. Lakini pia mithali hiyo nimekupa hiyo kulingana na mapenzi ya Mungu, kama kwanza wa Yohana sura ya 3 sura 14. Lakini pia kuishi katika mapenzi ya Mungu. Masharti ya maombi, lazima huyo mtu pia aishi katika mapenzi ya Mungu. Mathayo 6 mstari wa 33. Mapenzi ya Mungu lazima tuyaishi. Tuyaishi. Mapenzi ya Mungu pia na naona wengi wamehudhuria na waendelee kuhudhuria vizuri kabisa maboto. Mapenzi ya Mungu tusiache kukusanyika. Mungu anaenda kukuinua, anaenda kupata hela. Mimi nafahamu hili kwamba utapata hela nyingi tu, ila naomba usinisahau sababu tunatoka mbali. Ndio watu wa Mungu. Haya mambo nitakuwa nakukumbusha mimi kutoka moyoni. Kwa sababu kuachana ni mbaya sana. Mkikutana na miujiza ya hela nyingi, jua yuko baba. Anakeshaka na tuombea, anakeka na mikono. Hakuna shida nikikata milioni 5 nikampelekea. Unaletwa unasema hivi, umeleta baba ni kwa matumizi yako. Sio unaletwa unasema tena unajenga kanisa. Ya kujenga kanisa iwepo na ya kwangu iwepo. Unaona tofautisha. Haleluya. Amen. Ya lazima utofautisha. Unajua mambo haya ni mazuri sana kwa vijana. Wewe Mungu atakusasa, Mungu atakapokuinua, usiache kuja kanisani. Ni mapenzi ya Mungu. Msiache kukusanyika ili muonyane. Unajua watu waelewi, kazi ya kanisa ni kuonyana. Amen. Ni kuoshana. Ni kuambia pita hapa. Ndio kazi ya kanisa. Huko anasema mkijua siku ile imekari pia. Msi. Kwa hiyo Mungu atakubariki sana. Mapenzi ya Mungu pia ni watu kuja kanisani. Kama hivi nimekuja kanisani, Mungu anafurahi sana. Amen. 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 Lakini pia sasa andika ile Mathayo 6:33, alafu andika hapo la mwisho katika masharti ya kuwa na maombi yenye nguvu, andika kudumu katika maombi. Maombi huwa hayaachwi mpaka yatoe matokeo.
Narudia hii point. Maombi huwa hayaachi mpaka yatoe matokeo. Kuna watu wameacha maombi kabla hawajaona matokeo. Na ukiona matokeo pia, kuna maombi ya aina nyingine alikuwa yaombe pia. Kuna maombi yanaitwa maombi pia ya ulinzi. Pale uko naomba matokeo ya maombi ya baraka, ukapata baraka. Usizani tu umepata, pia zinatakiwa zirudi zilipotoka kwa shetani. Kwa lazima uendelee kuchachamaa kama ndio Mungu nilinde nisidishi na kufuata kanuni na maelekezo ya kudumisha ile baraka uliyopata. Sema amen. Amen. Sasa kudumu katika maombi ni Luka 18 sura ya kwanza hadi 7. Luka 18 sura ya kwanza hadi 7 na Wakolosai 4 mstari wa 2. Na Wakolosai 4 mstari wa 2. Na Wakolosai 4 mstari wa 2. Na Wathesalonike wa kwanza 5 sura ya 17. Wathesalonike wa kwanza 5 sura ya 17. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17. Na kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 11. Na kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 11. Sasa twende hapa, tutasoma hivi saa yote afikie katika maombi. Andika mikao ya maombi. Hii mikao katika hii, ukionekana mkao wote umefanyika hapa kanisani usishangae. Na kuna mkao mwingine unaweza ukajua si mkao wa maombi lakini ni mkao wa maombi. Kibiblia upo. Hebu sema mikao ya maombi. Maombi yana mikao yake. Maombi yana mikao yake. Hata kuna sehemu moja niliona kuna watu wanahukumu watu wanaoomba kwa kutembea tembea. Lakini ni mkao wake mmoja wako kwenye maombi. Sema amen. Sasa mkao namba moja ni kusimama wima. Wafalme wa kwanza 8 mstari wa 22. Mkao namba moja ni kusimama wima. Soma sasa kitabu Wafalme wa kwanza 8 mstari ule wa 22. Kusimama wima. Wafalme wa kwanza 8 mstari ule wa 22. Kusimama wima. Kusimama wima maana yake nini? Mmoja anayejua kusimama wima aseme. Kusimama wima ni papo ni unasimamaje wima? Soma Kristina Shoifungu. Kusimama wima. Jamani, hamjui hata kusimama wima? Wangapi wanajua kusimama wima? Wanyoshe mkono. Sito sasa uje uonyeshe unasimamaje wima. Njoo pale sasa kwenye miwani uonyeshe hapa unasimamaje wima. Amen. Unapoomba kusimama wima lazima usimame kama askari. Unatembea unaendelea kuomba. Usikae. Usimama wima. Ngiye. Usimama wima. Unasimama au unatembea kwa wote? Wala mke atena elekezo. Abasi pesha kwanza nini? Mwingine aje anasema usimama wima. Njoo elekeza unasema. Njoo, njoo. Usimama wima ni aje. Mwangalie kule watu. Simama wima. Amen. Mwanezu wa simu. Amen. Mimi hapo jua kusimama wima ni kusimama hivi ukiwa umenyoka. Aya, aya, nendo wii. Ulumiza mjoo uonyeshe. Niona uonyesha mbona kwa nguvu sana. Aya, uonyesha hapo atasoma. Wanaesa asiriwe. Amen. Kusimama wima ni kunyooka namna hii bila kuyumba. Amen. Amen. Haya, soma sasa. Kaisha maliza asema ni kunyooka, asema ni kunyooka hii bila kuyumba. Haya, soma hapo. Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa 22. Suleimani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana. Haya, niangalia hapa. Suleimani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana. Machoni pa makutano wote wa Israeli. Machoni pa makutano yote ya Israeli. Mbele ya madhabahu ya nini? Ya Bwana. Manake hakuwa anamwangalia hivi mtu. Alisimama hivi. Mbele ya madhabahu ya nini? Ya Bwana. Ila watu huku wanaona. Sema amen. Amen. Endelea. Akainua mikono yake mbinguni. Akainua mikono yake mbinguni. Akasema, "Ee Bwana Mungu wa Israeli." Akasema, "Ee Bwana Mungu wa Israeli." Hakuna Mungu
kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Mbinguni juu wala duniani. Mbinguni juu wala duniani chini. Ushikae maagano na rehema. Ushikae maagano na rehema. Manake sasa alisimama hivi akanyosha mikono, hakuwa anakutembea tembea, alafu akaanza kusema maneno. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukasimama hivi mbele za Bwana, ukanyosha mikono ukaanza kuomba, au hata kama ukaweka mikono kifuani hivi, unaweza ukaomba mbele za Bwana, ukaomba, bado inakubalika. Haleluya. Amen. Hapo ukisimama hivi kama wanavyosimama wale maaskari mbele ya wakubwa wao, hata na ukisimama nikwambia Mungu nimekuja kwako, uliumba mbingu na nchi, sina mwingine zaidi, bado inakubalika. Sema amina. Amen. Lakini umesimama kwa kutulia. Haleluya. Amen. Haya, twende mara twende namba 2. Kukaa. Nikao ya maombi namba 2, kukaa. Mambo Nyakati wa kwanza 17 mstari wa 16. Alafu na Luka 10 mstari wa 13. Mambo Nyakati wa kwanza 17 mstari wa 16. Tasoma Kristina. Alafu Maboto nisungulie Luka sura 10 mstari wa 13. Luka sura ya 10 mstari wa 13. Mambo Nyakati wa kwanza 17 mstari wa 16 na Luka 10 mstari ule wa 13. Soma. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 17 mstari wa 16. Ndipo akaingia Daudi mfalme. Ndipo akaingia Daudi mfalme. Akaketi mbele za Bwana. Hebu sema akaketi. Sasa kuketi ni kufanyeje? Akaketi mbele za. Lakini pia unaweza ukaketi ukanyosha miguu yako. Unaweza ukaketi ukakunja miguu yako. Siwezi kufanya hiyo mifano sasa. Unaweza ukaketi ukanyosha miguu yako. Unaweza ukaketi ukakunja miguu yako. Ukaanza kuomba Mungu na yenyewe inakubalika. Sema amina. Amen. Sema mikao ya maombi. Sema lazima niijue. Alipoketi sema akaketi mbele za Bwana, akasema mimi ni nani, ee Bwana Mungu? Akaanza kuomba. Na nyumba yangu ni nini? Anajieleza. Hata umenileta hapa, hata hapa. Inatosha. Soma kitabu cha Luka hiyo sura ile ya 10 sura 13. Luka 10 sura 13. Eh. Ole wako Korazini. Ole wako Korazini. Ole wako Bethsaida. Kwa kuwa miujiza hiyo ilifanyika kwenu. Kwa kuwa miujiza hiyo ilifanyika kwenu. Ingalifanyika katika Tiro na Sidoni. Ingalifanyika katika Tiro na Sidoni. Wangelitubu tangu hapo. Wangelitubu tangu hapo. Huku wakiketi. Huku wakiketi. Katika nguo. Katika nguo. Za kigauni na majivu. Za kigauni na majivu. Hii uliona hata ule mfalme wa Ninawi. Naye aliketi. Umeshaona wamevaa mangozi wa magunia wanaomboleza. Anamwambia wewe Tiro na Sidoni, miujiza kwa mwenye mkubwa sana, lakini unapuza. Ingefanyika kule Sidoni. Ingefanyika kule Tiro na Sidoni. Wangeketi chini. Wangevaa nguo za magunia. Wangeomboleza. Mikao ya maombi. Mikao na babili ni kukaa. Na hivi naeleweka? Amen. Naeleweka? Amina. Wakati fulani watu wanakuja hapa wanakaa, wananyosha miguu yao, wanaomba. Usimhukumu tena. Unapoona vifungu hivi, ujio wako watu wale kuketi chini wakaomba. Amen. Kama sivyo naeleweka na kufundisha? Amen. Tunaenda kwenye maombi, natamani pia kuna wakati kundi hili, maana tuko watu wengi. Kwa wakati mwingine unakuta watu wamekaa, wakati mwingine unakuta watu wamesimama wima, wanaonyesha mikono na mwili, wanasema maneno kwa Mungu, hawatikisiki, wananena. Mkao namba 3 ni kupiga magoti. Ezra 9 mstari wa 5. Ezra 9 mstari wa 5. Andika kitabu cha Danieli 6 mstari wa 10 na Matendo 20 mstari wa 36. Lakini tusome kitabu cha Ezra 9 mstari wa 5. Lakini na kitabu cha Danieli 6 mstari wa 10 na Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari wa 36. Kupiga magoti. Soma. Kitabu cha Ezra 9 mstari wa 5. Ezra 9 mstari wa 5. Soma.
Ezra 9 mstari wa 5 na wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu nguo yangu na joo yangu zimelaluliwa nikaanguka magotini nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana alafu utaona yote yanatakiwa kusimama lakini mengi maombi pia utaona bado unasema wakakunjurua nini ukiona tunasema nyosha mikono ni sehemu ya kuminulia Mungu na kumwambia sina kama wewe ninasarenda kwako nisaidie nina uhitaji sema amen. Amen sema amen amen sema maombi kupiga magoti sema mkao kupiga magoti lakini kaona mbali kulala kitandani Zaburi 63 mstari wa 6 kulala kitandani kwa hiyo unaruhusiwa pia kuomba hata ukiwa kitandani niambie toka kitandani usiombe kitandani usijifunike na kitandani tunaomba amen maneno hapo kitandani tunaomba soma Zaburi 63 mstari wa 6 ila usiazoee maombi ya kitandani na wewe ndio kwa siku naibiga mpaka hapo usoni nasema kilishafundishwa sasa yashuki mtu hapo nyumbani mwezi wa 6 yatakushinda ndio lazima uyafanye yote sasa ukiwa magoti ukiwa magoti kusimama unasimama kulala chini unalala soma kitabu Zaburi 63 mstari wa 6 ninapokukumbuka kitandani kwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku rudia tena usoma ninapokukumbuka kitandani mwangu endelea na kutafakari wewe yani ni mtu yuko kitandani kwenye blanket lakini nasema Bwana hapa ulipo nikitafakari ajali ile ya asubuhi jinsi ile pajani tulivyopigwa nayo ikabiluka tukatoka wazima wewe Mungu wacha nakushukuru nakupenda sina mwingine zaidi ya kitandani kuna mtu mmoja anasema Zaburi anasema nikililoesha godoro langu machozi ni mstari wa ngapi hapo 6:6 hebu soma mstari wa 6 6:6 Zaburi nikililoesha godoro langu machozi Zaburi sura ya 6 mstari wa 6 Nimechoka kwa kuugua kwangu. Kila siku nakieleza kitanda changu. Nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Sasa hapo kuna mawili. Unaweza ukapiga magoti hivi, mfano akapiga magoti hivi kwenye kitanda, akadondoka. Kiweza kalala. Wewe utafakari usiku kashangaa machozi na kutoa. Wewe kutane. Sasa kuna watu tumeshaanza kulilia kitandani ndio tukatoka kwenda kuomba nje. Lakini tulianza kulia kwa kitandani. Unakaa unasikia machozi yanatoka hivyo. Wa, dondoka kwa dona. Ndio unaenda kwenye chumba cha mambo unaenda kulia magoti. Hebu sema na kitandani nitaomba. Hebu sema mikao ya maombi. Haya, mkao mwingine namba ni kuinama na kusujudu kutoka 34 mstari wa 8 na Zaburi 95 mstari wa 6 kutoka 38 mstari ule wa 8 na Zaburi ile 95 mstari wa 6 kwanza mimi nisome Zaburi 95 mstari wa 6 uangalia kutoka mimi nisome Zaburi 95 mstari wa 6 mimi nasema hivi mstari wa 6 njoni tuabudu tusujudu tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kusujudu ni hivi, niangalie hapa. Hii mnatakiwa muifanye, sema taifanya. Kusujudu ni unaanguka unapiga magoti. Alafu hichi kichwa chako kinagusa hapo. Umeelewa? Unasema maneno. Hii ni mikao ya nini? Na kusujudu ni heshima ya mwisho sana kwa Mungu. Katika alama za maombi au mikao ya maombi. Ngoja nikwambie sasa. Unajua unaweza kaenda kwa mkubwa wako ukasimama, kaongea naye. Unaweza kaenda hata ukakaa ukaongea naye.
lakini ukisimama ukisujudu kwa madamu yote ni kosa kubwa sana. Hata kupiga magoti mbele ya mtu, kupiga magoti hivi. Hatujasoma Biblia. Utaona tu kwa kutaka kupiga magoti wale watu. Walikuwa wanakimbia. Sasa kuna wale magoti anaopiga tu mwingine kwa sababu tu ya heshima mwanamke amefundishwa mnaoishi kwa mzee. Lakini kuna wale magoti ya kupiga kufanya ibada ni mawili tofauti. Naeleweka? Sasa yale mingine tutayaacha sawa tu ni heshima kuinama kwa mkubwa wako ili wamefundishwa watu wanaendelea nayo hivyo walivyoenda. Lakini wale walikuwa wakiona matendo makubwa wanataka kuanguka kwa Paulo kutoa sadaka walikuwa wanakimbia. Kulala chini. Kama mwingine kulala chini. Kutoka umepata msoma mara moja kutoka hiyo. Tuongezea hapo hapo tuende kwanza kulala chini. Kutoka sura ile ya 34 mstari wa 8. 34 mstari wa 8 neno la Mungu linasema Musa akafanya haraka. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi. Akainamisha kichwa chake hata nchi. Akasujudu. Akasujudu. Haya, maombi ya kulala chini. Mkao wa kulala chini Samuel wa 2 12 mstari wa 16 na Mathayo 26 mstari wa 39. Samuel wa 2 12 mstari wa 16 na Mathayo 26 mstari wa 39. Wefungua Mathayo 26 mstari wa 39, mimi nasoma Samuel wa 2 sura ya 10 12 mstari wa 16. Samueli wa 2 sura ile ya 12 mstari wa 16. Biblia inasema hivi. Nasoma kama ilivyoandikwa. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini. Hebu nisome hapo. Soma hii magoto hapo. Sura 16. Au umepata? Hai soma. Samuel 2:12 mstari 16. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia, akalala usiku kucha chini. Akafunga, akaingia roho ya mtoto akalala usiku kucha chini. Tunapoomba, ukishaona mtu kapiga magoti jua ni fundisho. Kuna mtu kasimama wima jua ni fundisho. Kuna mtu ameketi jua ni fundisho. Kuna mtu amelala chini. Na mara nyingi walikuwa kilala wanalalia tumbo. Hebu sema kulalia tumbo. Alafu wanaanza kujieleza kwa Mungu. Sidhani kama kuna kula hivi wanalala wanaangalia hivi au wanaliaga tumbo. Sasa Bwana asifiwe. Rudi. Sasa unakuta mtu kalala hapa, mfano utasema maombi tu. Tunashia kulala. Akalala hapa anaangalia juu sana. Wanalalia tumbo. Hebu soma hii inaeleza vizuri. Soma hii inaeleza vizuri. Ile ya Mathayo 26:39. Pale inaeleza vizuri sana. 26:39 neno la Mungu linasema akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Ndio soma tena. Akaendelea mbele kidogo. Yesu yu akaendelea mbele kidogo. Akaanguka kifulifuli. Kifulifuli ni aje sasa? Kuanguka kifulifuli ni aje? Jamani, kuanguka kifulifuli ni aje? Sio kaje kalala hapo naangalia mimi. Tuanzeshe. Ulala kwa usiku. Kaje kalala hapo naangalia mimi. Nalia tu. Mkao mwingine wa kutembea maandiko yake limesimeme hebu andika kutembea tutakuwa maandiko ya kesho
Sijui nimelirukaje wakati lenyewe ndio nilikuwa nime kama nimeroa kwanza maombi ya Mungu kwamba kutembea. Hii ni takupa kesho mstari. Basi Mungu ayabariki maneno yake. Nataka tusimame. Umeshaandika hiyo? Tutakesho takupa mstari yake. Tusimame sasa tuende katika maombi. Yesu kwetu ni rafiki, wimbo utakuwa mzuri kwa katika maombi. Na baadaye tutaimba wimbo kwa Guru maana nasema tunajikosesha kitu kiomba yeye anasikia. Majuo simwangalie jirani yako, simwangalie mtu. Omba tu mwenyewe. Imba tu mwenyewe kama uko peke yako vile. Tumia wiki hii. Ona kama mahali hapa ni mahali ambapo Bwana anaenda kusimama kwa Mungu kuamua kesi yako. Lakini maombi haya ona kuwa ni akiba ya kesho ambayo yatakusaidia. Fumba macho. Oh,
Thank you.
Jehovah is, wewe ni Mungu.
nawapa maongozi atakaowasaidia kwenda wiki zote kwa nguvu na uwezo wako. Nimewaambia waje waombe wakiwa na imani. Nimewaambia wakiwa na mioyo iliyonyoka. Nimewaambia wadumu kwenye maombi. Nimewaambia wakushukuru, wakusifu. Nimewaambia wafanye toba. Nimewaambia watengeneze. Nimewaambia waombe wengine. Nimewafundisha neno lako. Nimewaambia wanaweza kuomba tu wamesimama. Naweza kuomba kwa wamepiga magoti. Naweza kuomba kwa wamelala chini. Naweza kuomba kwa wameketi. Naweza kuomba kwa wamesujudu. Wamenyosha mikono yao wamesimama wima mbele zako. Wewe unayejua. Wewe unayejua. Wewe unayejua unasikia. Wanaweza kuomba mpaka vitandani mwao. Wakalia wakaomba. Na ndio wiki ya kuomba. Na sasa tunaomba. Ewe Bwana, siku ya leo ninaomba. Ninaomba mtumishi wako. Watoto wao wamekuja leo tena wiki hii ambazo tuna maombi wiki hizi. Wamesema tunaenda tena. Ninaomba uwakumbuke. Uwakumbuke na nyumba zao. Uwakumbuke na watoto wao. Uwakumbuke na ndoa zao. Tumejifunza habari ya siku za mwisho na matukio mabaya yanaenda kutokea. Natamani kuona na wahifadhi, unawaficha, unawalinda, unalinda watoto wetu, unalinda kule mashuleni, unalinda nyumba zetu, unalinda shule zetu, unatembea nasi, unatupa macho ya kuona.